eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, wamehimizwa kuzingatia ukulima mbadala ili kukabili athari za mabadiliko ya hali ya hewa na kuhakikisha kuna utoshelevu wa chakula katika misimu yote. Haya yanajiri huku ikibainika kuwa kutegemea kilimo cha mmea pekee kumeendelea kuhatarisha utoshelevu wa chakula kwa baadhi ya familia. Laban Muhinda anatuarifu zaidi. Wito umetolewa kwa wakulima wa mimea katika wadi ya Shamata, kaunti ya Nyandarua, kuanza kujihusisha na ukulima mbadala kama vile ufugaji wa mbuzi wa maziwa ili kukabiliana na uhaba wa chakula unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. In every 35 years kuna kuanga na change ya climate change. Pale mbeleni tulikuwa na mambo ya viazi ilikuwa inafanya vizuri, hata ingawa hata saa hii tukizingatia vizuri, uangalie mambo ya fertilizer na mambo ya ndawa bado inafanya vizuri, lakini hapo mbeleni ilikuwa inafanya vizuri. Saa hii tumeona with the change in climate tuendelee sasa kuintroduce a new product, that is dairy goat, mambo ya dairy ya ng'ombe na nini. Kulingana na washikadau katika sekta ya kilimo, mabadiliko hayo ya hali ya hewa yameathiri pakubwa uzalishaji wa viazi, zao ambalo kwa muda mrefu limekuwa tegemeo kuu la wakulima katika kaunti hii. Waru hata siku hizi sio mingi kwa sababu inaendelea kurudi chini. Kwa hivyo tunafurahia tuwe hata na maziwa tuwe tunauza. Sio ati lazima tuwe tukitegemea hali ya kulima. Hata kufuga hii mbuzi itakuwa usaidizi kwetu. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwatunuku wakulima zaidi ya 500 mbuzi, mwakilishi wa wadi ya Shamata Gitau Njamba anasema kuwa mpango huu unaoshirikisha serikali ya kaunti pamoja na wafadhili wengine unalenga kuwapa wakulima njia mbadala kujikimu kiuchumi badala ya kutegemea kilimo cha mimea pekee. Angalia ile pesa inatumika kulisha ng'ombe moja ili itoe kilo moja ya maziwa, na ile pesa tunatumia kulisha hii mbuzi ni pesa kidogo. So cost of production for the dairy goat is very low compared to the cost of production for dairy cows. Nikiripotia TV47 nikiwa eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda. Tuangazie